It's another day, it's on Saturday, the hike day. People are going for the hike, I'll be going for the hike. Just a beautiful, beautiful morning, Saturday morning. So I'll take you guys along for the activity. Had breakfast already, so just geared for the activities of the day. This is the look of the day. We are just taking a stroll, and then we found these guys. Don't know what they are doing. They have like a walk or something. When you get to find a Tusker, your home local beer, when you're in another country, the excitement is for real. The excitement is for real. Take a van, the local, whatever, the local what? Matatus, to go to the village. We want to go and find out, to go and watch, watch our view, the genocide site. So we'll take you guys along with me. So fun being in Rwanda. I love this vacation. So far it's been so good. The genocide memorial. Is it a park or it's a memorial? Genocide memorial. Memorial village. Hi people from 254. Yeah, 254. Hey, nice. Here we are in Rwanda, Nyundo village. Western of Rwanda. We are at the memorial. So this place, I've heard of it, I've read about it in the books, and right now I'm going to have the closer view of the things and feel on how it happened. Probably you get a history of how it happened. So it's a nice thing coming here and seeing what you have always been reading on the books. So it's awesome basically, and the view, it's just same. It's beautiful. It was a very sad moment. This is the memorial where they have reserved the bodies of those who died. It's so sad. You feel the sadness when you get here. Fanya vitu vya mbaya, kisha wakasema hapana, Rwanda hakuna genocide. Juu pale tuko na makichwa ya watu mlishaona na mipanga na kila kitu mlishakiona. Kama watakuwa nyie mlisha kuya mtakuwa mnaenda mnasema na Kenya kwenu Rwanda harisha kuwa genocide. Waliua watuti wale wa genocide. Tulisha viangalia, tulisha ingia ndani. Juu alikuwa makichwa harisha kosekana. Nilisha viwaambia mmoja. Kamata kichwa ya mtoto. Wale wa genocidaire hawakuwaki na unamaliza na 3 jours amwe one month akakamata akatia pale kuile nani kuile jo kama ilisha kosekana ile kichwa tuka konte ile tuko nayo lakini ile ya watoto haiwezi patikana. Na chengine kama wewe uli uko bibi wangu ni bibi wife bibi kama uko uko mutusi mie niko ule mu genocidaire mu ngakukamata ngaku wewe unanikata nani bibi yako ni bibi wako akakukamata akakuua akakamata hiyo ilikuwa ushetani tulishazalana mimi na wewe amuua kwa juni damu imechanganisha. Hey, hey. Politike ya mubaya ilikuwa kama president wenu na guvernema yote ni mubaya. Juu leo tunashukuru Mungu kwa juu wale tulishaona guvernema ya mzuri ya atuambia hapana, mufanye hivi njo vya mzuri, siturudie mwile genocide. Leo tuko na nani bwana itaka kuya tukaongea tukasikizana.
tukaongea mukasikize Kagame akabanza hapa na Musa lakini nini nilete hiyo ndi umunyarwanda bire bya batutsi ba hutu batwa nini nilianzisha hiyo baada ya ile president alikufa kwa ndege mbele kisha wakakuya hapana kwa juu anene hawa ni watusi hawa hawa ni watusi kwa juu viko na vitu vya mingi hawa kama viko na nguvu za kulima mashamba na nini au muko wa utu kisha wakawaambia wewe na huyu wale walisha waenda nani mubauwe mukamate vyao kisha finished with the genocide site you are going back to the hotel and go for other things. It was fun. It was nice learning about Rwanda and what happened. And we advocate for peace in Kenya. We ask all guys to keep peace in Kenya. Let's be peaceful guys. Let's have peaceful leadership in our country. We need peace. Back to the hotel. Now we are having our lunch. We are going for the boat ride now to go to the border of Congo. So you are just taking a boat ride. Where are you going? We are going to the DRC. Yeah, Congo border. That's where we are going. And where are you from? We are Kenyan. That's where we are going. We are going to. You come back to him. Oh my God. Those are the worst kids. We have finished the boat ride. It was fun, it was awesome, we've enjoyed seeing Congo. We went to the gas place. It was a good ride, it was not rough, it was a smooth ride. We are at the Congo border. We want to take a bike to go back to the hotel. We'll be right back.